那那专业方式不高，那是那我们嘛，那毛尼亚古，过一年嘛，那嘛大家要注意啊，关吧。Corona inafaa ipimwe kupitia nyuma. Sisi tunaona ni kitu ambaye haifai. Na unapitia, unatumia nini? Mtu haisi kubali ipime corona kupitia nyuma. Uwache mahali ulikuwa natoa corona kupitia mapua. Sasa hiyo maoni naona si mzuri. Hata kama corona iko, kama madaktari wamekosa hata namna ya kupata hii njia ya kutoa corona, ni heri hata tukae na corona tuishi naye. Hata tumekaa chowolo wania tukilindwa na Mwenyezi Mungu, hata naona pia still tutakaa na Mwenyezi Mungu na hii corona. Hiyo maneno ni mbaya, hakuna mwenye atakubali. Ni kitu mbaya sana hata kupima mtu kupitia nyuma. Sijui unapima aje mbele ya watu. Na tukiwa na wamama, wanaume na watoto, hiyo maneno ni mbaya. Inafaa tukue na heshima. Na kutoa corona kupitia nyuma watu hawezi kubali. So naomba madaktari atumie mbinu nyingine ili aweze kuchua corona kwa mtu. Kwa majina mimi naitwa Evan Ferrer kutoka mkaache hapa Kericho. Kulingana na maoni yangu, hiyo kupima kupitia mlango ya nyuma, hiyo hata mimi siwezi kubali. Pia haifai. Wangetafuta kitu kama vaccine, wachanje sisi kuliko watumie njia ya nyuma. Asante. Kitambo venye COVID ilianza, COVID walikuwa wanapima kwa gadi yenye ulikuwa unaekelewa kwa yenye ulikuwa unapimwa kwa mapua, na hiyo ilikuwa sawa kabisa. Lakini kwa sasa kuna solution nyingine inakuja ya kwamba eti lazima mtu akipimwa COVID ifanyike kwa sehemu zingine yenye hazistahili. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa naonelea aje, hiyo ya kitambo ilikuwa sawa, lakini kwa saa hii itakuwa ngumu sana juu mtu kujiexpose ati ndio apimwe COVID. Itakuwa ngumu sana juu si kila mtu anako free, na haitakuwa jambo mzuri, na watu hawataona ikiwa mzuri. Heri ile ya kitambo, heri ile yenye mtu alikuwa anaekelewa hiyo kitu ya kupima kwa mapua, unapimwa COVID inaonekana kama uko positive ama negative. Lakini hii ya saa hii, mimi kwa maoni yangu haistahili kwa Wakenya, juu si kila mtu atakubali kujiexpose, si kila mtu atakubali kupimwa. Mimi naonelea ya kwamba kama ingekuwa afadhali kwa ile ya kitambo, ingekuwa afadhali. Lakini saa hii kama ni hii method ndio itatumiwa, watu wengi, wananchi wengi hawatakubali kupimwa. Wananchi wengi, percentage kubwa ni wale wenye watakataa kupimwa. So mimi naonelea afadhali serikali itafute solution nyingine ya kupima hii COVID-19, ndio tujue watu wenye wako positive, wenye wako negative. Lakini hii kwa maoni yangu haistahili kabisa kwa wananchi. Hiyo ndio tu ya kwa sasa. Naitwa Anne kutoka Kericho. Barikiwe sana.